أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وعليه الطيبين الطاهرين أما بعد ndugu zangu ni wapenzi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh tumekutana tena kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kipindi au kikao chetu kingine cha somo la ahkam na tuko katika kikao cha nane. Tumeeleza na tukamaliza somo la kwanza. Hilo lilikuwa mpaka hapo tulipozungumzia ilikuwa ni somo la kwanza. Sasa leo tunaanza somo la pili na lina mambo kadhaa ambayo tutakuwa tukizungumzia. Katika kufafanua sasa kwa undani zaidi kuhusiana na ahkam au kuhusiana na furu'ud-din ambazo tulikuwa tunazungumzia matawi ya dini. Tunataka sasa tuzungumzie kwa undani zaidi na kwa kufafanua na kuelewa zaidi undani wa kila mojawapo ya hizi. Mazungumzo yetu yatakuwa kuhusiana na swala. Kwa vile tunataka tuwe ni wenye kutekeleza hukumu na mazungumzo ya ahkam, somo la ahkam linahusiana hasa na mambo haya 10 ambayo ndio furu'ud-din. Mambo haya 10 ambayo ni ahkam. Mambo haya 10 ambayo ni matawi ya dini. Sasa haya mambo, jambo la kwanza ni swala. Sasa swala ndio tuweze kujua vipi inaswaliwa. Kuna mambo fulani ambayo kabla ya swala ambayo natakana uwe mtu atatekeleza, atayajiandaa kwa ajili ya swala na kuyajua mambo haya. Sasa swala, ni umuhimu wa swala katika Uislamu ni nini? Swala ni kitu muhimu sana sana kiasi kwamba tunaambiwa na Mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba as-salatu amudu din man aqamaha faqad aqama din, yani swala ni nguzo ya dini, yani nguzo pila kwa Kiingereza, nguzo ya dini. Kama vile hema, tunapochukua hema kuna nguzo hii katikati ambayo ndio usimamisha hema. Ukitoa nguzo hii ile hema inaanguka chini na itakuwa tena haiwezi kusimama. Sasa hii nguzo, swala ni nguzo ya dini ya Uislamu. Ukitoa na ukikosa kutekeleza swala, basi utakuwa umeangusha na umeubomoa Uislamu. Utakuwa Uislamu wako ni dhaifu, tena wewe unakuwa ni sawa na mtu asiyekuwa Muislamu. Kama vile hadithi nyingine pia inasema ya Mtume, anasema ya kwamba alfarqu baina almuslimi walkafir tarku salat. Hii hadithi madhumuni yake inasema hivyo, yani kwamba tofauti ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni kuacha swala. Yani mtu akiacha swala ndio atakuwa na jina la Uislamu, ana imani ya Kiislamu, akida ya Kiislamu, lakini yeye sawa na nani? Na mwingine asiyekuwa Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu yeye hatekelezi amali na matendo ambayo mtu anatakana kutekeleza. Na jambo hili ambalo muhimu anatakana kutekeleza ni kuswali. Swala tano, swala inamsafisha mtu kutokana na machafu. Swala lau kama kwa mfano, kama hadithi pia zingine zinasema, lau kama kungekuwa na mto mahala na wewe ungekuwa ukichukua ukienda hapo kila siku mara 5, asubuhi unaenda unaoga na adhuhuri pia unaenda unaoga, alasiri pia unaenda unaoga, na magharibi pia unaenda unaoga, na isha pia, jioni pia, usiku unaenda unaoga, sasa ungekuwa ni mtu ambaye ni safi kiasi gani? Basi swala inamsafisha mtu kikweli kweli, tofauti na mtu ambaye si Muislamu, ambaye labda kama ana ibada mara moja kwa wiki, mwingine labda anafanya ibada yake kwa mara moja kwa mwezi, au labda mara moja kwa mwaka. Sasa huyo ikiwa yuko na karibu yake na mtu anaoga mara moja kwa wiki na yule ambaye anaoga mara 5 kwa wiki, nani atakuwa msafi zaidi? Ni wazi ya kwamba huyu atakuwa yuko safi kila wakati. Na tukirudi
Kwa njia nyingine pia mtu anayerudi kwa Mwenyezi Mungu kila wakati. Wewe unaenda kwenye ibada, unazungumza na Mwenyezi Mungu, unamwabudu, unamuelezea haja zako. Mara tano unarudi kwa Mwenyezi Mungu. Utakuwa kweli uko mbali na Mwenyezi Mungu? Hauwezi kuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Yaani ni kitendo ambacho ni kizuri sana cha kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa swala. Tofauti na mtu ambaye anamkumbuka Mwenyezi Mungu baada ya wiki moja. Ndio wakati huo amefanya mambo yake yote, kama ni kujichafua amejichafua, akija kuoga au akija kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu anakuja akiwa amejaa uchafu wa wiki mzima, yani au amekuwa mbali na mahaba na mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa muda wa wiki nzima, amekuwa na mapenzi ya vitu vingine visivyokuwa Mwenyezi Mungu. Lakini yule ambaye anaswali mara tano, yani anaonyesha mahaba yake leo asubuhi anamkumbuka Mwenyezi Mungu, anaonyesha mahaba yake adhuhuri pia anaonyesha mahaba yake, mara tano anarudi kwa Mwenyezi Mungu na kumtaja, atakuwa vipi? Atakuwa yuko karibu. Sasa swala ni kitu muhimu sana na kinamkurubisha mtu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa vipi kuswali? Kabla ya kuswali kuna mambo ambayo yanaitwa masharti ya swala. Masharti ya swala ni kadhaa, lakini sharti muhimu kwanza kabisa ambalo tutazungumzia ni sharti ya kwamba ni lazima mtu anahitaji awe ana tohara kutokana na khabathi na hadathi. Nini maana yake? Mtu anakita, narudia tena, ya kwamba sharti la kwanza muhimu ni kwamba mtu awe ana tohara, yani usafi wa hadathi na khabathi. Usafi kwa lugha nyingine ni wite wa khabathi, yani wa nje, na wa hadathi yani wa ndani, yani uchafu wa kiwiliwili na uchafu wa kiroho. Ndio tunaita hadathi au khabathi na hadathi. Kwa hivyo mtu anahitajika kuwa ana tohara ya khabathi kutokana na khabathi na hadathi, au kwa matamshi mepesi atakuwa mambo haya. Mwanzo tuelezee khabathi ni nini. Uchafu wa nje, uchafu wa kiwiliwili. Khabathi ni nini? Katika sheria za Kiislamu kuna uchafu unaitwa khabathi. Khabathi ni mambo kumi. Mambo kumi haya yote ni mambo ambayo yakikupata kwenye mwili wako, mwili wako utakuwa umepata najisi. Yaani umepata khabathi. Yaani khabathi ndio hiyo hiyo najisi. Yaani ni uchafu ambao unampata mtu kwenye mwili wake. Ni uchafu ambao unatoka nje unakuja kwenye mwili wako. Na inatakana ujiepushe na vitu hivi katika swala. Sasa khabathi ni zipi ndio tuweze kuzijua? Au najisi kwa lugha nyingine, najisi au kwa lugha nyingine ukisema kwa mapana zaidi najasati. Najasati yani ni najisi wingi, wingi wa neno najisi ni najasati. Hizi najasati au najisi au khabathi ni zipi? Ya kwanza tukianza kuelezea ni ya kwanza na ya pili. Ya kwanza na ya pili ni mikojo au kinyesi. Yani choo kikubwa, choo kidogo na choo kikubwa. Choo kidogo yani mtu kwenda kupata mikojo, na choo kikubwa yani kupata na haja kubwa yani kinyesi. Sasa vitu hivi viwili ni najisi ikiwa vitatokana na mnyama ambaye ana sifa gani? Ana sifa hii moja. Sio sifa zote, bali samahani, mnyama ambaye ana sifa mbili. Hizi sifa mbili zikikusanyika kwenye huyo mnyama, basi mikojo yake na kinyesi chake ni najisi. Sifa hizi mbili ikiwa mnyama huyo anazo, basi hivyo. Akipungukiwa na sifa moja, basi mikojo yake sio najisi,
kinyesi chake sio najisi. Sifa hii ni kwamba huyu mnyama nyama yake ikiwa ni haramu, na pili yani hawezi haliwi kulingana na sheria, ni haramu kumla nyama yake, na anapochinjwa akichinjwa damu yake hutoka kwa nguvu, akichinjwa damu inatoka kwa kama mfereji kwa wingi. Hii akiwa na hizi sifa mbili, basi damu yake nini mikojo yake na na kinyesi chake ni najisi. Sasa tuangalie mfano, tuanze na ng'ombe. Ng'ombe nyama yake ni halali, lakini akichinjwa damu yake inatoka kwa nguvu, akichinjwa inatoka kama nini, kama mfereji, kama bomba. Sasa je, amepata sifa zote? Amepata sifa moja ya kwamba damu yake inatoka kwa nguvu, lakini kwa sababu nyama yake ni halali, basi hajapata sifa zote mbili. Kwa hivyo mikojo yake ikikupata si najisi, na choo chake kikubwa yani kinyesi sio najisi. Twende kwa kitu kingine, tuangalie simba kwa mfano. Simba nyama yake ni haramu kula nyama ya simba, lakini mikojo akichinjwa pia vile vile damu yake inatoka kwa nguvu. Sasa maadamu sifa zote naona amezipata, damu inatoka kwa nguvu, nyama yake ni haramu, kwa hivyo mikojo ya nini yake itakuwa ni najisi. Twende kwa upande mwingine, mfano mwingine ni nyoka. Nyoka damu yake, nyama yake ni haramu, na lakini akichinjwa ukimpiga ukimkata hatoki damu kwa nguvu, damu yake haitoki kwa nguvu. Kwa hivyo ikiwa utapata mikojo ya nyoka kwa sababu hajapata sifa zote mbili, yani nyama ni haramu ndio, lakini nini damu yake haitoki kwa nguvu, kwa hivyo atakuwa nini mikojo yake na kinyesi chake sio najisi. Twende kwa samaki. Samaki vile vile tunapata ya kwamba samaki nyama yake ni halali, na akichinjwa damu yake haitoki kwa nguvu. Kwa hivyo hizi zote mbili imekosa sifa zote mbili, sio hata sifa moja imepata. Kwa hivyo damu yake na mikojo yake sio najisi. Je, kuku? Kuku vile vile akichinjwa damu yake inatoka kwa nguvu, lakini nyama yake ni halali. Lakini kwa hivyo imepata sifa moja ikakosa sifa ya pili. Kwa hivyo damu ya mikojo yake sio najisi, na kinyesi chake sio najisi. Kwa hivyo tumeelewa hiyo ndio sharti. Kwa hivyo mnyama yote ambaye anapata hizo sifa mbili, damu yake ni mikojo yake na kinyesi chake kinakuwa ni najisi, na ni katika habathi. Twende kwenye nukta ya tatu, ya nne na ya tano. Ya tatu, ya nne, ya tano ni gani? Ni damu na mani na mzoga au maiti ya mnyama ambaye ana sifa moja. Mnyama yote ambaye ana sifa moja tu hii, basi akiwa na sifa ile, damu, mani na maiti yake au mzoga wake atakuwa ni nini? Ni najisi. Mfano, ng'ombe maadamu akichinjwa damu yake inatoka kwa nguvu. Hatuzungumzi sasa tena kuhusu nyama ya uhalali na ni nini? Ni damu tu. Ikiwa mnyama damu yake inatoka kwa nguvu, basi damu yake yenyewe ni najisi, na mani yake ni najisi, na pia vile vile maiti yake ikiwa atakufa bila kuchinjwa Kiislamu kwa mfano. Ikiwa ng'ombe atapatikana amekufa tu, basi maiti yake au mzoga wake ni najisi. Twende kwa nyoka. Nyoka akichinjwa damu yake haitoki kwa nguvu. Kwa hivyo maadamu haitoki kwa nguvu, amekosa hii sifa. Kwa hivyo damu yake si najisi, mani yake si najisi, na akifariki pia maiti yake si najisi. Na
Kwa njia hii tunaweza kujua wanyama wote ambao wana sifa kama hii. Kwa hivyo tumeelewa ya kwamba kwa upande wa mkojo na kinyezi inataka awe amepata sifa mbili zote kwa pamoja. Damu inatoka kwa nguvu, nyama ni haramu. Akipungukiwa na hiyo basi inakuwa si najisi. Na pia vitu vingine vitatu ni damu, manii na nini na mzoga. Hii sharti yake ni moja tu, naye ni damu inapotoka kwa nguvu basi nini vitu hivi vyote vinakuwa ni najisi vya huyo mnyama. Natumai hapo tutakuwa tumeelewa na tumefika mpaka nini ya nne, ya tano. Inshallah tukutane kwenye kikao kingine kuhusiana na nini na mambo mengine ambayo yanaitwa khabathi au najisi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masomo ya ahkam sehemu ya nane. Moja, swala. Swala ni katika furu'u din na ndiyo alama ya Uislamu. Masharti ya swala. Moja, kuwa na tohara kutoka hadathi na khabathi. Kuwa tahir kutokana na najisi zote. Yani, usafi wa kiwiliwili na usafi wa kiroho. Khabathi ni najas au najis au kwa maana nyingine uchafu. Najis inagawanyika mara kumi. Aina ya kwanza ya najis ni choo kikubwa, yani kinyesi. Aina ya pili ni choo kidogo, yani mikojo. Viwili hivi, choo kikubwa na kidogo, vinakusudiwa kwa mnyama yeyote ambaye kwamba ni haramu kuliwa. Na vile vile damu yake anapochinjwa damu yake hutoka kwa wingi. Aina ya tatu ya najis ni damu. Aina ya nne ni manii. Aina ya tano katika najisi ni mzoga. Mzoga huu uwe wa mnyama mwenye damu nyingi. Yani anapochinjwa damu yake hutoka kwa wingi. Oh.